senateur alikuwa anachukua 11 sisi babunge wengine tulikuwa tunachukua this unaona kama babu alikuwa anapenda tu kabisa maendeleo na tulikuwa tuna na alitufundisha vile alitufundisha tutumike tujikaze watu wa ndugu yetu vijana wa kwetu wasome sana nilikuwa na hiyo mimi naweza kusema kama hata leo inaendelea kwa sababu aliacha ile mawazo ndani mwetu tulikuwa na bandugu yetu Kinshasa ndipo mule club ya Sepoma ndipo wanasomesha bandugu yetu wengine Kalemi japo ala hawajui kwa sababu ni mawazo babu alituachia juu ya maendeleo ya tarafa yetu ni mawazo ambayo babu ameacha kwa ajili ya maendeleo ya tarafa ya Moba lakini kuna watu wengine wanasema kwamba sasa hizi chama cha aina defu chama cha kisiasa kiliokuwa na msimamo mkubwa hata kwenye serikali ya Kinshasa hivi sasa chama kimeonekana kutigisika tangu babu amefariki usemi umenyakuliwa na vyama vingine vya kisiasa naweza kusema hivi watu wanapaswa kujua kama la politique est dynamique ndio mkizuri lakini chama chetu cha INADEF iko tu pale parce que babu alituachia kaivu anasema INADEF sera toujours là na iko ndio leo na mimi nafala INADEF japo kama politique iko dynamique na chama INADEF iko tu na sasa ni ujumbe gani kama mwenyekiti wa chama cha INADEF ndani mwa tarafa ya Moba tunaweza kuwekelea tangu babu amefariki kufikia hivi sasa sisi tunajua kama sisi tunabakia wale inawezekana siku moja tulitangazia hata president wetu niveau national alisema siku moja kama tunajiunga na vyama vingine tunajiunga na chama kingine kilianza sasa ile ensemble pour la république ile chama iko na sisi tuko tu umegusia kitu kimoja kwamba mumeweza kujiunga na chama kingine umoja wa pamoja ma ensemble pour le changement ni kusema pengine kumekuwa na wasiwasi wa chama cha INADEF kuvunjika ama pengine kujiunga na chama hicho ni kutaka nguvu zaidi ndio iko kabisa natoka mkusema kama la politique est dynamique sisi tunasema hivi INADEF sera toujours là lakini kuwa tuwe na hapana tuwe na nguvu zaidi sababu tunakalaka tu nguvu tunakuwa tu nguvu kwa sababu ya objectif fulani tunajiunga na chama kingine lakini jusque là sisi tungaliki tu ba INADEF wakati babu amekuwa mmeonekana kwa na madaraka zaidi lakini leo imeonekana hata kwenye eneo ya taifa eneo la bunge viti vikubwa havipatikani tena kwenye upande wa chama cha INADEF nadhani ni kwa sababu babu amefariki ama ni kwa sababu tu ya mabadiliko ya siasa mimi naweza kusema personnellement kama ni kwa sababu ya unaona wakati mko ku parlement na wakati mko ku parlement na kuko gouvernement bwana kalaka na bakukabula na maministere wanafataka kota selono hesabu ya wanabunge ndani ya parlement ndio wakati tulikuwa na babu c'est vrai mo 2006 ti 2011 tulikuwa na mabunge na wabunge tu wachache lakini babu alikuwa tu ministre wa hivi ministre wa hivi ministre wa hivi ministre wa hivi hata mtoto wake amekuwa waziri wa fedha jimboni Katanga lakini sasa, hivi sasa amekosa nafasi wakati ule tulikuwa sisi tulikuwa kwa majorite kisa tulikuwa kwa majorite na kichwa ya babu alikuwa anahesabiwa kati ya wale 15 wenye kuwa na akili sana kwa kuweza kuongoza inchi wenye hekima na umesema wakati huo mmekuwa kwenye uwingi wa urais hivi sasa mpo kwenye upinzani hapo sasa mpo kwenye upinzani unaona kama inchi hii ya leo tulipata president mwenye kwa kupinzani na sisi tuko upinzani tukapata president mwenye kwa kupinzani lakini mwenye akuwa na majorite ku parlement
Sasa ni kitu ile kutokuwa na majority kwa parlement ilisababisha kama hata kwa ministeri hatuna nafasi. Sasa kitu gani kinafanya moyo wapinzani na wakati mimi nimetumikia wengi wa urais? Kwa nini umekuwa wapinzani? Sisi tulipinga government utawala wa Kabila. Sisi tulipinga. Na Kabila akafanya ke akamtia president Tshisekedi mwenye alikuwa upande wetu upande wa upinzani. Mimi kama politiki unajua gisi ilienda. Sisi tulikuwa mwasamble na Lamuka kisha Tshisekedi anatoka anaenda yeye anakuwa banamtia kuwa president alors que mwenye sisi tulichagua normalement haikuwa yeye. Sisi kila mtu anajua kama ukweli wa uchaguzi haiko hili kwa sasa. Na ndio ilifanya ke na Kabila wakati ameonekana gisi umesema kushika utawala kimabavu ndio maana mmeweza kumuondoka na kujiunga na siasa ya wingi iliyopo sasa. Unadhani kutakuwa mabadiliko kwa siasa hii ya Tshisekedi hivi sasa kwa sababu leo tunaona ameshaanza kuchukua hatua ya kuvunja bunge na kutaka kuunda serikali ya umoja. Tunatumaini. Unatumaini kivipi? Tunatumaini na wakati ule sasa na sisi tunatumaini kwamba kwa sababu sisi tuko tayari kumsaidia. Akikubali kututia na sisi tutatumika tu. Hapa tuko tayari. Ni ujumbe gani kisiasa kwa sababu nyinyi ni watu wa siasa? Chama cha NADF ni chama cha kisiasa. Ujumbe gani kisiasa pengine tunaweza kutegemea leo? Hapo sasa tuzidi kuomba Mungu kwanza ili Mungu aendeleshe na tubasutenir viongozi wetu. Inawezekana hapa tuseme kama bon kwanza tunafurahi na yeye inapitika hapo sasa. Tunamshusha president wa Assemblée Nationale ananguka ule mama Janine Mabunda na itendelea tuzidi tukusutenir na kwa mawazo kwa kuwapatia courage iendelee vile pour que tuone mabadiliko sababu sisi tunapenda mabadiliko ikue katika nchi kama president Tshisekedi mwenye eko wa opposition aliweza kutumika mwili miaka mbili atakuona chochote atakuwa pratiquement atakuona kitu sasa hapa kuna na yeye pika anatambua sana no il faut tout changer na yeye anaenda munjia ya kushanje aendelee vile na sisi tutamsaidia kwa na sisi tupate kusonga mbele kutaka kuvunja bunge Tshisekedi na nyinyi unasema mnaunga mkono kutaka kuvunja bunge na kutaka kuunda serikali mpya uone pengine kutaweza kuzuka kelele pengine nyinyi wenyewe wana siasa mnaweza kushindwa kuleta usalama. Yeye alisema hivi katika diskuri yake ya ile siku. Angeweza kuvunja bunge. Lakini akuenda kule. Anapenda kutafuta majorite mpya ndani ya ile bunge. Ile njoo anatafuta kufanya. Ikiwezekana tunaendelea. Kwa sababu kama mtu anasema mimi napenda nitumike mwanjia fulani. Mwenye kutaka kujiunga na mie tu tutumike mwanjia fulani kwa ajili ya faida ya raia. Ule mwenye atajiunga naye ataleta fujuje. Ni ule atapinga tena ile mazuri kwa ajili ya kwa faida ya taifa ya taifa anapinga sisi sana kwa tena kuleta fujo. Babu alipenda sana territory yetu na sisi tuipende na tutaonesha mapendo kwa territory yetu tukifanya kazi kwa sababu kazi itatuletea maendeleo na ile kazi itatufanya tusikue watumwa wa fulani. Ni ile tu tufuate mfano wa babu. Babu alikuwa mpenda kazi, babu alikuwa anapenda territory yetu, babu alikuwa anafanya kazi yote kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, territory yetu. Na aliipenda sana. Na sisi tuipende, na tuitumikie kwa ajili ya maendeleo. Asante sana. Mimi nashukuru. Ni hapo mwisho wa makala Alo Tanganyika yaliyozungumzia ibada ya misa iliyosoma mjini Kirungu kwa kumkumbuka mwanasiasa mkongwe Charles Mwando Simba ambaye ameadhimisha miaka 4 mwaka huu 2020 tangu amefariki Disemba 12 mwaka wa 2017. Shukrani kwa wote watazamaji na wasikilizaji kwa kuwa pamoja nami. Shukrani pia kwa mkurugenzi wa Runinga Bulamba Odo kwa kunipa nafasi hiyo. Na Ibwala Ikwene Shambui kwa mafanyikio. Alioletea makala hayo jina langu ni Isidoro Kashule kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Hadi wakati mwingine kwa heri kwa sasa.